Toa salamu zangu za dhati kwa wilaya ya Kaliwa pamoja na viongozi wote walioko ndani ya wilaya ya Kaliwa. Hususan ni chini ya mwenyekiti wa halmashauri ya Kaliwa anayeiongoza kwa sasa hivi Mheshimiwa Jafari Kufungija, kutuwezesha vijana kupata mkopo mkubwa ambao mpaka sasa hivi sisi ndani ya kikundi changu tumepata mkopo mkubwa. Niwatakie kila laheri viongozi ambao wako ndani ya wilaya ya Kaliwa hii kwa kuiona kata ya Kona Nne kwamba ni iko vizuri na tunakopesheka na tunaaminika. Na vile vile niendelee kuwapongeza na kuwasisitiza waendelee kutuamini vijana. Vijana tunaweza, na waahidi ndani ya kikundi changu ambacho nakisimamia, ambacho kama mimi ni mlezi, na imani tutarudisha kwa wakati mwafaka, maana tuko vizuri na tumejipanga vizuri. Kwa niaba ya kikundi naomba nitoe shukrani zangu kwa dhati kutoka serikali yetu ya halmashauri yetu ya Kaliwa. Wametuwezesha, tumefanikiwa kupata mkopo uliokuwa tumeomba kutoka halmashauri yetu ya Kaliwa. Kikundi kimefanikiwa kupata mkopo huo kama tulivyokusudia, na mpaka sasa mkopo huo tunao. Napenda kushukuru sana serikali yetu kwa kutuona, na sisi tumeupokea mkopo huo kwa mikono yetu miwili. Tuko tayari kufanyia kazi mkopo huo kwa mujibu wa dhamira yetu kama tulivyokusudia, kwa ukamilishaji wa ghala godown kwa ajili ya kuhifadhia mazao pamoja na ununuzi wa mazao mbalimbali. Lengo ni kujikwamua, ni kuboresha maisha, kuboresha kikundi, na hatimaye sasa kusonga mbele. Naomba kumpongeza Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya yetu ya Kaliwa, Mheshimiwa Jafari Kufungija, kwa kazi kubwa aliyoifanya. Binafsi nampongeza sana, na sisi kama kikundi tuko bega kwa bega na serikali, tutahakikisha mkopo huu tuliopata tutafanya kazi vizuri na tutaurejesha ipasavyo. Toa shukrani zangu kwa vijana wenzangu pia katika kata yetu hii ya Kona Nne. Kama napenda kushauri tu kwamba kama kuna vijana wengine wanaweza kutengeneza vikundi, naomba wajitokeze kwa sababu fursa bado zipo katika halmashauri, kwa maana ya kuboresha maisha yetu kama vijana. Hilo pia linaweza likatusaidia katika kuendeleza maendeleo yetu ya taifa letu kwa ujumla. Mimi napenda kuona vijana wengi wanaendelea kupitia mikopo ya halmashauri. Lengo ni kubadilisha maisha kila kijana, basi awe na kazi, tupambane kupitia vikundi hivyo tuweze kusonga mbele.